Oh!
yetu salama kwa sala. Mzangu tunaomba kwa unyenyekevu na uaminifu, sala hii iwe yetu zote jumla, kama vile unaomba tuna mapendo na yote pamoja yanayotoka kwa Roho wake Mtakatifu, kwa kwamba utusikie. Tuombe kanisa, viongozi wake na jamii yote ya waamini. Mungu Bwana wetu apende kulijalia amani na kulilinda popote duniani. Hewa Bwana tunakuomba, tusikie. Tuombe nchi yetu ya Kenya na watu wake. Uwajalie mafanikio mema ya kazi yao, wakijitahidi kupendekeza siku zote kwa kuwakaribisha wageni, hasa wakimbizi, na kuwasaidia katika mahitaji yao mbalimbali. Ee Bwana tukuomba, tunaombea familia zetu na wananchi wote wawe na umoja, upendo na uwiano kati yao, wawe msingi na kukuza wito na bidii katika shughuli zao zote. Ee Bwana tukuomba, tuwaombee watakaji na wakati kumini, pia watu wamepata sakramenti ya kipaimara leo, waone umoja na upendo halisi katika jumuiya yetu, washuhudie Kristo mkombozi bila uoga na kufundishana kwa furaha na upendo. Ee Bwana tukuomba, tuwaombee wenye shida, wagonjwa na wenye njaa, wanaoteswa na kukosa haki, wajane na mayatima, pamoja na wote waliotutangulia kuaga dunia. Mungu awaonee huruma na kuwajalia neema zake. Ee Bwana tuombe, Mungu wapa mitume wako mtakatifu, ukataka mitume wadamizi wanga wape wamanimuro, sikilize kwa wewe masara yetu, ujali kile ulichotenda wakati izuweza kuhubiriwa, kienee sasa pia mimi naamini. Naomba hayo kwa jina la Kristo Bwana wetu, amina. Oh,
Oh,
Thank you.
Sana saka ndamani kubaliwa na mungu baba na mwazi. Mwana wako ya saraka mikononi mwako, kwa sifa na utukufu wa jina lake. Na pia mamba yetu sisi, na mamba ya kanisa kwa watajakatifu. Tuombe, Ewe na kuomba upokee kwa rehema na adhi ya watumishi wako. Wajalie wafanikishwe kikamilifu zaidi na mwanao, na wazidi kumshuhudia bila kukoma. Wakishiriki ukumbusho wa ukombozi wake ambao kwa huo yeye ametusamehe tustahilia roho yako, anayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Bwana awe nanyi. Awe rohoni mwako. Amina. Mshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tena kufana na kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima popote. Ewe Bwana uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa jina la Kristo Bwana wetu, yalipaa juu mbingu zote, akaketi kuume kwako, akatimiza ahadi ya kupeleka Roho Mtakatifu aliyetufanya wanao. Kwa sababu hiyo sasa na hata milele, sisi pamoja na majeshi yote ya malaika tunaimbia kwa uchaji tukipaza sauti na kusema. Tunakuomba utakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho yako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na akaingia kuhudhuria katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vile hivyo baada ya kula akitoa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na milele,
Itikamwe kwa jina kwa ajili ya wengi kwa mwendo ya dhambi, kama hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Kutustahidisha kusimama mbele yako na kutumikia pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki binadamu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuka kanisa lako linaenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo. Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu Filipo, msaidizi wake Daudi tuliyeko nao hapa na waklero wote. Kumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia kama tunalo ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwa nuru ya uso wako. Tunakuomba utuinue sisi zote, ili pamoja na Maria Bikira Mwenyeheri, mama wa Mungu na mtakatifu mzama wake huyo Bikira, mtumane huruma watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja na ndani yake, wewe Baba Mwenyezi, katika moyo mtakatifu unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Amina. Sasa kutia giza na mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake kimungu, tunadhubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni, utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe. Ee Bwana, kuomba tuombee katika maovu yote, jiri kwa mema na maishani mwetu, kusudi kwa msaada huma yako tuopoe daima na dhambi, watusifadhaishwe na jambo lolote. Tunatazamia tumaini lenye heri na ujio wa mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwako ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Ee Bwana Yesu Kristo, uliyebeba mitume wako maana yako ni amani yangu nawapa, tazama dhambi zetu na tumaini la kanisa lako, upende kulijalia amani na umoja kama lifu mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele. Amina. Mali ya Bwana iwe daima nanyi. Iwe. Na sasa mpeane amani. Amen.
kama mwana kondoo wa Mungu, za mwandoa dhambi za ulimwengu, ili alikuwa kwenye karamu ya mwana kondoo. E Bwana, sisaidie, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona. Yesu Kristo mwokozi wangu, nasadiki kwamba upo kweli katika hatari hapa. Nasadiki kwamba nitapewa sasa hivi mwili wako na damu yako na Mungu wako. Nasadiki kwani ndiwe mwenyewe uliyetueleza. Amina. Sadaka na
yule pale, Yesu ndiye yule pale, yule pale, yule pale, Yesu atuita. Roho ya Kristo itakase, mwili wa Kristo uniokoe.
Thank you.
Jesus.